tulichokitarajia tumekipata, tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Tumeenda hatua finali. Nakutana Yanga. Kwa upande wa upinzani wenu, kipi ambacho waliwapa shida katika game kwa siku ya leo? Na Mungu kama unavyojua ni timu nzuri, inashiriki mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo bado umefika kule kwamba ni timu nzuri. Hapo tunajuana na wachezaji wote VPL nyumbani. Ndio maana maana mechi imekuwa ngumu, lakini mwisho wa siku tumepata ushindi, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Nakutana na Yanga sasa. Upi mtazamo wa wachezaji kuelekea mechi hii ya watani wenu? Sisi kama sisi tumetoka nyumbani, tumekuja huku ili tuweze kufanya vizuri katika mashindano haya. Kwa hiyo si malengo yetu kuchukua ubingwa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika finali. Hatuangalii nani yuko mbele yetu. Sisi kila mechi ambayo inakuja mbele yetu lazima tushinde. Kwa hiyo yupo Yanga, najitahidi tuweze kushinda huo mchezo. Umeonekana kuwa bora katika Mapinduzi Cup. Kipi ambacho umekiongeza? Mimi nashukuru kila siku niko bora tu. Nashukuru hicho kwamba najua nini natakiwa nifanye, timu nini inahitaji, jitihada zangu ndio zinafanya niwe hivi. Tunawaahidi mambo mazuri kwamba waje kwa wingi, watapata ushindi, watafly.